mawasili, kumradhi sana kwa hilo. Comrade Omar Ahmad Mchere, kiti wa Jumuiya ya Maafisa Habari na Mawasiliano Zanzibar wa serikali ZICO, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, viongozi mbalimbali wa dini, chama na serikali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, naomba nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema yake hii ya uhai na uzima na kuwezesha kukutana tena hapa katika kumuaga mpendwa wetu, mlezi wetu na mfanyakazi pamoja na mwandishi mwenzetu, tukimwita Uncle Charles. Jina hili ndilo ambalo nikikuta kwetu sisi maafisa habari, uhusiano na mawasiliano wa serikali, alikuwa ni mlezi mbali ya uongozi wake, na alikuwa kama ni dereva niseme wa reli ama gari katika kutuonesha dira ya maendeleo na kutekeleza majukumu yetu ya ZICO kama ni maafisa habari wa serikali. Wakati tunazindua jumuiya yetu ya maafisa habari mawasiliano wa serikali tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024, marehemu Uncle Charles au Babu Charles alikuwa Dar es Salaam, lakini kwa heshima na kwa mapenzi na kwa sababu amejikubalisha kwamba yeye ni mlezi wetu, alirudi na kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa jumuiya yetu ya maafisa habari. Tunakushukuru sana. Aliyekufa lakini anasikia, na hasa kutoka salamu zile za wapendwa wake. Tuna imani kwamba anatusikia hapo sasa. Katika uzinduzi wetu alitushauri mambo mengi ambayo kwa sasa hapa si sehemu yake. Kwa hivyo tunaahidi kwamba yale ambayo alitushauri, yale ambayo aliyataka tutatekeleza, ingawa naye alikuwa kwa kwetu ahadi ambazo hakuwahi kuzitekeleza, umauti umefikia. Lakini ofisi bado inafanya kazi. Hakika kazi ya muda haina makosa. Kwa niaba ya wanachama wa jumuiya ya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali na maafisa kwa jumla, hata wale ambao si wanachama lakini ofisi yako yote, tunatoa pole kwa mjane na watoto wake pamoja na familia yote kwa jumla, ndugu, jamaa na marafiki. Tunasema kalamu imeandika, wino umeshakauka. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amke marehemu Uncle Charles na mlaze mahala pema peponi. Amen. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake liadhibiwe. Wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu na dini nyingine nyote mlioko kwenye msiba huu, kiongozwa na maaskofu wetu, viongozi wetu wa vyama vya siasa, wafiwa, wanafamilia na wote tulioshiriki katika msiba huu. Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kutujalia tukaweza kuikabili siku nzito sana ambayo haitaondoka kirahisi kwenye vichwa na mioyo yetu, ya kumsindikiza ndugu yetu, kaka yetu mpendwa Charles Martin Hilary
Lakini pia Mheshimiwa Rais, salamu zetu kwanza nitumie kisimamo hiki kuwapa pole familia, ndugu na jamaa na marafiki wote kwa msiba huu wa kaka yetu kipenzi, mzee wetu marehemu Charles Martin Hilary. Hakika msiba huu ni wetu sote na umetugusa sana, umetupa mshtuko mkubwa, lakini tukumbuke kuwa hii yote ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, nitumie nafasi hii kukupa pole nyingi wewe Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuondokewa na msaidizi wako mchapakazi mahiri kaka yetu Charles Hilary. Mheshimiwa Rais, nimalizie juu ya fundisho la kifo kwa vitabu vyetu vya Mungu. Hosea 13 mstari wa 14 inazungumzia kuhusu kifo, lakini Yohana 3 mstari wa 16 inazungumzia juu ya mapenzi ya Mungu na mja wake. Sisi tulimpenda sana kaka Charles, lakini kaka yetu Mungu amempenda zaidi. Lakini tusisahau pia Yohana 11 mstari wa 11 mpaka 14, nayo imezungumzia kuhusu swala la kifo. Kwa hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudia. Poleni sana, tupoe kwa majonzi makubwa na tuwe na subira. Asanteni sana.